Naitwa Imari Joshua. Wengi wananifahamu kama JJ Mwanga. Pia nina kampuni yangu ya JJ Mwanga Videoteki ambayo inapatikana katika eneo la Lindi Manispaa. Katika shughuli zangu za kutafsiri filamu mbalimbali pamoja na kutengeneza documentary mbalimbali, nimepata mafanikio makubwa hasa baada ya kufika Sambazo Farm Digital, ambapo waliweza kunitengenezea tangazo langu la kibiashara na limeweza kuruka na kupata kuonwa na watu wengi. Kwa hiyo, kwa ushauri kwa wale wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wengine, na kushauri ufike katika eneo hili, ofisi hizi ambazo zinapatikana katika maeneo ya Lindi mjini, unaweza ukafika katika ofisi za Sambazo Farm Digital Service, ama unaweza ukatafuta kwa namba za simu ambazo zinaonekana katika skrini yako, waweze kutengeneza posta mbalimbali pamoja na matangazo ya aina mbalimbali ya biashara zako, ili uweze kufurahi na kufanikiwa kibiashara. Katika swala zima la kibiashara, hakuna uchawi wala ndumba. Wanasema biashara ni matangazo, na matangazo haya bora kabisa kabisa katika maeneo kanda huu unaweza kuyapata maeneo ya Sambazo Farm Digital.